كل ما ينفقه لمسلم او ان احتساب يا kwamba kila anachokitoa ana malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala ambalo ni la halal tukataja ndani yake hadithu Abi Huraira radiyallahu anhu inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiba thalithan adamu al-ihtiqar adamu ihtiqari sadaqah mahma kanat yasiran ni kutodharau sadaqa namna takavyokuwa ni ndogo hafai muislamu kuidharau sadaqa hiyo tukataja hapo hadithi za mtume alayhi salatu wasalam kama hadithi ya Abu Dharr tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa na hadithi zingine walau firsana shah hata kama ni kwato au mifupa ya miguu ya mbuzi lao utaletewa kwamba ni sadaqa usidharau sadaqa ndogo kiasi hicho ukaisema kwa vibaya au ukaidharau au kajiona kwamba wewe manzila yako pale ulipo si mtu wa kuletewa sadaqa ndogo kama ile tukiendelea katika adab sadaqat rabi'an leo rabi'an ya nne huwa an yunfiqa almuslim mimma yuhibbu ni muislamu kutoa katika kile anachokipenda katika nafsi yake na hii tumekwisha kuitaja kwa mukhtasar katika maneno yaliyopita chini ya anwani ya mas'ala ya i'ta ذوي القربات كتوى صدقه قوالي وليو watu wa karibu dalili ya maneno haya kwamba min adabi sadaqa al-infaq yani an yunfiqa al-muslimu mimma yuhibbu ni muislamu kutoa katika kile anachokipenda katika nafsi yake dalili kubwa kabisa hadith ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati Ali Imran awwal juz' ar-rabi' lan tanalu al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun nakumbuka sote nafikiri bado qissa cha katika hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu an fi qissati man qissatu zawji ummi wa huwa Abu Talha radiyallahu an iposhuka aya hii faqama ila nabiy sallallahu alayhi wa sallam akaenda kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia ya rasulullah ewe mtume Mwenyezi Mungu inna Allah yaqul Mwenyezi Mungu anasema maneno haya lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun kisha anasema wa inna ahabba amwali ilay mali ambayo inapendekeza zaidi kwangu mimi naipenda zaidi mali nilionayo huwa bayriha katika riwaya nyingine ni biruha zizi ni riwaya mbili kwa sababu inaandikwa zote kwa herufi moja hususan wakati ule ilikuwa hakuna fatha kasra wala nuqat kwa hivyo tamko hili likasoma mara mbili linasoma ni bayriha au linasoma biru ha ni bustani alilokuwa nalo Abu Talha ndio ilikuwa bustani nzuri kabisa alilokuwa nalo Abu Talha faqal akamwambia mtume alayhi salatu wasalam wa inna ahabba amwali ilay biruha au bayriha fadhahu haythu araka Allah fa innaha sadaqa lillahi wa rasulihi bustani hilo ambalo nalipenda kabisa na moyo wangu ni sadaqa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake tume alayhi salatu wasalam qala la inni ara an tadaha fi qarabatik ni sadaqa lakini mimi naona kwamba uiweke sadaqa hiyo kwa watu walio karibu na wewe tumetaja hadithi hii chini ya anwani hiyo kwamba sadaqa inapewa kwa watu walio karibu hadithi hiyo hiyo ni ushahidi kwamba vile vile sadaqa katika adab ni kutolewa kwa kile kitu ambacho muislamu anakipenda sana wataka kutoa sadaqa angalia unapenda nini zaidi wewe mwenyewe kitu gani ambacho ukipenda zaidi katika mali yako uende ukaitoe sadaqa kwa nini iwe hivyo kwa sababu mtume anasema as-sadaqatu burhan lianna as-sadaqa burhan ala sidqi iman al-muslim ukitaka kuitest imani yako ni ukweli kiasi gani isal nafsak ma ahabbu al-ashya'i ilayk kitu gani ambacho wakipenda zaidi katika moyo wako thumma dhhab fatasaddaq bih au tasaddaq minhu nenda ukatoe sadaqa katika hicho unachokipenda zaidi ndio hiyo sadaqatu burhan kwa hivyo min adabiha ni kwamba antunfiqa al-muslim mimma yuhibbu na hii ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuelishwa na au ilitabikishwa pale pale na fi'lu as-sahaba ridwan Allah ta'ala alayhi pale pale wakaitekeleza hapo hapo inashuka kipindi hicho hicho anakwenda Abu Talha kwa mtume alayhi salatu wasalam kutoa bustani lake lililokuwa
zuri kabisa linalopendeza katika nafsi yake. الحديث الثاني حديث يبيلي كتك مسألة هاي أن من آداب الصدقة أن ينفق المسلم مما يحبه هو حديث عوف ابن مالك حديث عوف ابن مالك رواه النسائي بسند حسن قال قال رسول الله يقول عوف ابن مالك هو صحابة ومتومي عليه الصلاة والسلام عوف ابن مالك أنا سيما دخل علينا النبي صلى الله عليه وسلم المسجد متومه صلى الله عليه وسلم alituingilia msikitini wa biyadihi asa na katika mkono wake kuna fimbo waqad allaqa rajul qinwa hashafin anasema auf ibn malik mtume wakati huo kituingilia msikitini sisi tumekaa katika mkono wake ana bakora anasema Auf ibn Malik na wakati huo kulikuwa kuna mtu ambaye tayari alikuwa ameangika msikitini alaqa min at-ta'liq ameangika pale msikitini qinwa hashafin qinu qaf nun waw qinu huwa mufradu qinwan ni umoja wa neno qinwan qinwan imekuja katika Qur'an qinwanun دانية وجنات من أعناب والقنوان هو جذع نخلة جذع نخلة فوپنده وامتي وامتنده كله كتغا chake kinaitwa qinu na mti wa zabibu kitaga chake kinaitwa anqud kwa hivyo nasema wanazuoni wa lugha alqinu linnakhla kalanqudi lizabib kwa hivyo huyu sahaba mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ameangika msikitini kitaga qinwa kitaga cha hashafin hashaf huwa nau min atamr ni aina ya tende aina gani ya tende hashaf aina gani ya tende ajwad anwa' atamr am arda aswa anwa' atamr wakati watu wakuuza tende ali ma huwa alhashaf na lazima mtu watu wa tende wako kuuza tende na mafruit tende ni fruit naam muhammad tende mbovu ilo kauka ha unjua vipi ahsant naam ni tende iliyombovu kabisa ilo kauka yaitwa hashaf tende iliyombovu kabisa ukichukua zile tende katika lugha ya kiarabu arda anwaa atamr huwa alhashaf tende mbovu kabisa ni tende inayoitwa hashaf haina hata konde ndani haiji na konde kwa sababu imeharibika wakati wa kuumbika sasa huwa imekauka ngumu hailiki la ta'ma lahu wala halawa haina utamu wala haina uzuri wowote tende hiyo yaitwa hashaf haya ndugu yetu pale namuuliza unjua vipi kwamba hashaf ni tende mbovu asema kuna msemo wa kiarabu unasema ahashafan wa su'a kila ma maana maana yake kwa lugha ya kiswahili waniuzia tende iliyo mbovu kisha juu yake wanipunja katika mizani tende unaoniuzia ni tende mbovu na mizani ambayo wanipimia vile vile wanipunja huu msemo wa kiarabu maana yake ni mtu kukufanyia uovu mara mbili ndio maana yake kwa hivyo mtu akifanywa uovu mara mbili wakati huo huo mmoja unasema ahashafan wa su'a kila tende unaoniuzia ni tende mbovu yaitwa hashaf halafu juu yake wanipunja angalau ingekuwa ni tende nzuri kisha ukanipunja yaeleweke lakini tende mbovu halafu mizani pia waipunguze kwa hivyo anasema huyo sahaba Auf ibn Malik fa'allaqa rajulun qinwa hashaf huyo mmoja katika masahaba akayangika pale msikitini kitagaa cha tende hizi hashaf ambazo zilikuwa mbovu فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يطعن فيه بعصاه ثم alipoingia msikitini akaanza kuidunga dunga na fimbo yake ile tende kile kitagaa cha tende kimeangikwa akawa anakidunga dunga kwa nini kwa fimbo yake yatanu fihi yani fil qanu bi'asah kwa fimbo yake faqal kisha akasema mtume alayhi salatu wasalam law sha'a rabb hadhihi sadaqati la tasaddaqa bi atyab min hadha
لو أنجتاكا هو من يصدق هي أنجكوا أنجتاكا باسي أنجتوا صدقة أم بايوننزوري بورا زيدي كلكو هي كما نمتومي عليه الصلاة والسلام قد علم بالوحي alikuwa ashajua kwa wahi kwamba huyo alikuja na sadaka hizi alikuwa ana uwezo kuleta tendo nzuri akasema law shaa rabbu hadhihi sadaqa tasaddaqa bi atyaba min hadha kisha akasema maneno mazito hapa tume alayhi salatu wasalam faqal inna rabba hadhihi sadaqa yaakulu hashafan yawm alqiyam moja ya sadaqa aina hii na yeye vile vile siku ya kiyama huko lao akienda peponi atakwenda kula tende hizo hizo mbovu hizi hizi ambazo amemletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitahamaka iko peponi na yeye aletewa sahani ya hashaf tende mbovu kabisa haziliki kwa nini kwa sababu ndio hiyo aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aljazaa'u bilmithl aljazaa bilmithl ulimpa tende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni mbovu wewe mwenyewe ulikuwa huwezi kuila wala tayammamul khabitha min tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fi law wewe nyinyi wenyewe mkiletewa wewe mtu akikuletea tende ya hashaf utamtukana matusi makubwa sana tende ya hashaf akikuletea mbovu ailiki utaichukua utamwambia nenda kampe babako maneno mazito sababu hailiki sasa vipi umpelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpelekea Mwenyezi Mungu vipi kumpelekea maskini ndio kumpelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikabidi mtume aseme maneno haya mazito kwa hivyo dalla hadha alhadith ala anna min adabi sadaqat an yunfiqa almuslim min ahsani ma yuhib au mimma yuhibbu ni muislamu kutoa katika ile sadaqa ambayo anaipenda kabisa katika nafsi yake alhadith athalith hadith ya tatu chini ya anwani hii ya kwamba من آداب الصدقة إنفاق المسلم مما يحبه هو حديث وائل ابن حجر في سنن النسائي أيضا حديث يا صحابة وائل ابن حجر فيلي فيلي مبكيونا إمام النسائي في سننه بسند حسن يقول وائل بعث النبي صلى الله عليه وسلم ساعيا انتومي عليه الصلاة والسلام وقت موجة اللي انتومي ليزا ساعيا يولي انتومون يكون لك كسانيا صدقات mtu anayekwenda kukusanya sadaqat fi jibayati sadaqat anayekwenda kukusanya sadaqa au zakat anaitwa sa'i katika riwaya zingine ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama musaddiqa vile vile kwa maana hiyo hiyo ya sa'ia ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama sa'ia fa'ata rajulun fi sadaqa katika hiyo kazi ya huyo sahaba kwenda kukusanya zaka kwa niaba ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzileta Madina fa'ata rajulun mmoja katika watu akapeana fi sadaqa yani fi zakah akapeana katika sadaqa fasilan makhlula fasilan makhlula akapeana katika sadaqa huyu bwana mmoja kitu ambacho katika lugha ya Kiarabu kinaitwa fasilan makhlula alfasil هو الابل فصيل نغاميا مخلولا يعني مهزولا مهزولا ني عكس يعني بمعنى العجفاء يعني عكس السمين ني يوله منياما امباي هانا nguvu هانا nyama ankauka kabisa ambaki mifupa peke yake hana haangaliliki kabisa kimona utafikiri yenda kufa ndio yule ambaye katika vile vile katika udhiya wakati wa kuchinja hatoshelezi katika kuchinja hatoshelezi katika kuchinja kama ilivyokuja katika hadithi ya mtume alayhi salatu wasalam wal ajfa allati la tunqi katika riwaya nyingine al hazila allati la tunqi kwa hivyo hazila ndio huyo mnyama ambaye hana nguvu hana nyama hana umbile lolote zuri amekauka kabisa amekauka kabisa wakati wa zamani wale warabu ngamia akizaliwa kuna baadhi ya ngamia wengine wanafungwa midomo yao wanaekewa aina fulani ya kifungo hapa katika mdomo na pua asiweze kumnyonya maziwa mamake fayabqa makhlulan anabakia makhlulan yani hazila sijui ilikuwa lengo lao lengo gani ngamia kufanywa namna hii
Sasa huyu moja katika watu akamtoa huyu gamia aina hii sampuli hii kuwa ni sadaka. Akaja naye huyu bwana amepewa, yeye hawezi kumkataa. Akaja paka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, zikikaguliwa zile zaka mbele ya Mtume sadaqat, Mtume akamwona yule ngamia. Ngamia mahzulan, amekwisha kabisa, amekauka, hafai. Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume akasema maneno haya yafuatayo: Allahumma, dua hiyo, dua hii nzito, sikizeni vizuri. Faqala alayhi salatu wasalam da'a rabbah faqal Allahumma la tubarik fihi wala fi ibli, ewe Mola usimbarikie huyu mwenye sadaka hii, yeye mwenyewe usimbariki wala katika mali yake na ngamia yake, ngamia wake vile vile usiwabariki. Wewe unaje dua hiyo Mtume alayhi salatu wasalam? Wayonaje hiyo dua? Lao Mtume angekuombea wewe ungekwenda ukakimbia wapi? Nzito kabisa. Yad'u an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam bimuhuwi al-baraka an hadha ar-rajul wa fi malihi. Mwenyezi Mungu aondoe baraka katika huyu mtu. Sijui kama Mwenyezi Mungu akishaondoa baraka utabakia na nini. Na aondoe baraka vile vile katika mali, katika mali yako. Dua nzito sana hiyo. Anasema Wa'il radiyallahu anhu fabalagha dhalika ar-rajul, maneno haya yakamfikia huyu bwana. Fajaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama binaqatin hasnaa faqala atubu ila Allah wa ila nabiyillah. Akaja kwa Mtume alayhi salatu wa salam baada ya kusikia maneno haya, akaja na ngamia sasa mwingine mzuri kabisa. Naqatin hasnaa, ngamia mzuri kabisa. Katika wale ngamia waliokuwa nao wazuri, huyo ndio alikuwa mzuri katika wote. Kisha akasema maneno haya, atubu ila Allahi wa rasuli, mimi natubu kwa Mwenyezi Mungu na Mtume wake kwa lile nilichokifanya. Aliposema hivyo, fadaa nabiyu sallallahu alayhi wa sallama thaniyan, Mtume akaomba tena mara ya pili, faqal Allahumma barik fi wa fi ibili, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu ambariki na aibariki vile vile mali yake. Kutokana na hadithi hii ndio wakasema wanazuoni, yusannu wa yustahabu lilmuslim an yad'uwa lilbaraka lilmutasaddiq, kwa yule anayetoa sadaqa aombewe baraka. Sababu Mtume alayhi salatu wasalam hapa ameomba, amemwombea yule mwenye kutoa, amemwombea baraka. Kwa hivyo hadithi hii moja katika mafunzo makubwa inayotupa chini ya anwani hii huwa an yatasaddaqa almuslim, pamoja na kwamba imekuja katika zaka, lakini sadaqa tatawwu vile vile juz wa nau' min anwa'i zakah, ni aina ya zakah isipokuwa tofauti yake, hadhihi nafila wa hadha wajib. Kwa hivyo hakuna tofauti, kama unavotoa kwa Mwenyezi Mungu katika wajib, kitu ambacho ni kizuri kinapendeza, vile vile yambaghi alayka an tunfiq ma huwa ahabbu ilayk fi sadaqat, vile vile unatoa katika sadaqa kile ambacho unachokipenda zaidi. Maneno haya tuyafahamu, tuyaweke katika fahamu zetu saa zote. Indama nunfiq, tunapotoa sadaqa katika sadaqa, katika nawafil, katika mambo mazuri, taat, nunfiq min ahabbi al-ashya'i ilayna, tutoe katika yale mambo ambayo yanapendeza zaidi kwetu sisi, mambo mazuri kabisa. Ya kaa chini uangalie, ujiulize nafsi yako, ma alladhi tuhibbu, kile ambacho unachokipenda mpe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake yubarik Allah fi madha fik wa fi amwalik, Mwenyezi Mungu anakubariki wewe na anaibariki mali yako. Leo vile ilivyo, vile hali ilivyo leo ya kusikitisha, naangalia kila mtu katika Waislamu leo anapiga kelele. Watu wengi sana leo wanalalamika, aliye na mali alalamika, ambaye hana mali alalamika. Masababu ya ikhwan, min a'zami al-asbab, katika sababu kubwa kabisa huwa muhuwil baraka, ni kuondolewa kwa baraka. Fi madha? Fil amwal, katika mali. Mwenyezi Mungu mara nyingi huondoa baraka, hata ikiwa nyingi vipi hiyo mali bado wayona haikutoshelezi. Na hiyo hiyo mali Mwenyezi Mungu anaisaliti, inakufanya inakuadhibu hiyo mali. Mali ulionayo inafanya nini? Inakuadhibu, inakupeleka mbio kabisa. Mwenyezi Mungu humjui,
misikiti huijui, sala huijui, wewe enda mbio na kazi yako, mbio na biashara. Min alfajr, min tului alfajr ila laysa ghurub alshams ila alisha, wewe enda mbio. Kisha waje kuswali sala ya mashia, sio kama unajua sala ya mashia, mwisho kabisa, mwisho wa siku enda kuchanganya sala zote pamoja. Tasaliwa asubuhi, adhuhuri, asri, maghrib, zote huko tasaliwa isha. Shia la'natullahi alayhi, la'ana Allahu man sabba as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo la yanbaghi ya ikhwan, na moja katika mambo au sababu za kuondolewa muhawil baraka fil amwal huwa adam tasadduq. Sabu sadaqa yajlibu mala, sadaqa tajlibu al-baraka fil amwal. Kiangalia mtu aliyebarikiwa katika mali yake hata kama ni kidogo, lakini Mwenyezi Mungu anamtia qanaa katika nafsi yake, hana wasiwasi, hana ham, hana gham, hana udhia, hana taabu kabisa. Kiangalia mtu mutawassit alhal, hali yake ni mutawassit, lakini murtah, murtah kabisa, amshinda yule qad jamaa almalayin almumalliyana min alamwal, katika akaunti yake haina hisabu. Lakini hadha murtah wa hadha ghair murtah, hana raha kabisa, kwa sababu mali yake yeye mwenyewe inamwadhibu. Waqad mahaqa Allahu albaraka min amwalihi, hakuna kitu muhimu ayuha alikhwan kama baraka inda almuslim, an yubarik Allahu fi umri almuslim, umri wa muslimu ubarikiwe, umri wako ukiangalia umri mdogo, lakini Mwenyezi Mungu anakujalia unafanya amal salih kwa wingi katika umri mdogo peke yake, umri mdogo, lakini mambo unayoyafanya ni mambo makubwa sana. Ndio kama walivyokuwa asalafu salih rahimahumullah ta'ala na ridwanullah ta'ala alayhim min ashabah, wengi wao waliondoka wakiwa na umri mdogo, lakini undhuru madha qaddamu lilmuslimina walislam, angalieni mambo mangapi makubwa waliyoyatanguliza kwa uislamu na uislamu. الامام النووي رحمه الله تعالى توفي وكم عمره الامام النووي هو من كتابه هيك tunachokisoma leo hapa ambaye kitabu chake ndio kimetukusanya hapa leo katika kusanyiko huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalia na yeye sehemu kubwa ya malipo haya. توفي كم عمره؟ نعم نعم نيف و40 سنه، نيف و40 سنه، miaka 40 na kitu, miaka 40 na kitu ya ikhwan, 40 something Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Tayib, madha taraka lil muslimin, madha taraka lil muslimin, maktaba kamila, mewaachia waislamu library kamili, vitabu vyake ukishakuwa navyo nafikiri uhitaji tena vitabu vingine, vinatosha kabisa. Katika hadith yuko, katika fiqh yuko, katika fani zingine za kielimu zote yuko rahimahullah ta'ala. Lakini tuufia wa umruhu kam naifu 40 sana, labda miaka 42 au miaka 43. Sasa la kushangaza sio hilo, la kushangaza ni kwamba kana min a'badin nas, alikuwa ni katika watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi kabisa. La tafutuhu qiyamul layl wa la tafutuhu min al ibadat والاعتكاف والصيام والصدقات عباده زوت يوكو. هسه mtu ambaye anayenuka usiku yuhi takriban au yaqumu takriban nisfa al-layl zaidi ya nusu ya usiku, wa fi an-nahar mushtaghil wa munakif ala at-tadris, wakati wa mchana yuko katika kusomesha elimu. Vitabu vyote hivyo ameviandika wakati gani? Vitabu vyote hivyo vya kielimu vikubwa vikubwa, vitabu vyake ndivyo vitabu leo vinavyotegemewa katika madhhab ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Imam Nawawi kauli yake katika vitabu vya Imam Shafi'i ndio umda. Imam Nawawi kama hamujui kitabu cha Sharh Al-Muhadhab cha Imam Nawawi katika vitabu vinavyotegemewa kabisa katika fiqh ya Imam Shafi'i. Sharh Al-Muhadhab fi kam mujallad ikhwan? Al-majmu' Sharh Al-Muhadhab fi kam mujallad? Naam, أكثر من 7 مجلدات أو 8 زيد يا مجلد 8 أو 9 فقه هيو بكياك. أنا كتابه بنجيني فتاتو أو بنيني كتك فقه مجلدات. شرح يا صحيح مسلم إنقاوها كوي ماليزم،
شرح يا حديث كتابه رياض الصالحين من يجينيزو نين، لكن عمره 42 سنة. لماذا أيها الإخوة؟ لأن الله تعالى بارك في مثل هؤلاء في أعمالهم. من يزمونه اليوباركية واتو سنبوليه كتك أمر واو أمر مدوغ، لكن قدم ما لا مثيل له في في الإسلام. ما أنبو أنبايو هيا ننفانو كتك الإسلام لزاما على كل مسلم واجب وكل مسلم تلوكو هابا ونوسكيزا من النهاية يوليز ويوي كتك الإسلام ونمياك من قبل، ثم اسأل نفسك ألف يوليز ماذا قدمت في الإسلام خلال هذه السنوات 150 160، ماذا قدمت للإسلام، ماذا قدمت للمسلمين. فبارك يا إخوان كتك مامبو مزيتو مهم كتك ميشا مسلم بيه فيل بارك في الأموال. مالي مسلم ونكوانايو نكدوغ، لكن هيو هيو مالي هابو هابو نتوى صدقة هابو هابو نانجالية وتوك نمباني هيو هيو مالي نمتوشلز. Vile vile baraka fil aulad wal ayal. Taona wakati mwingine mtu ana watoto 10 au watoto 12, lakinahu la yanam la fil layl wala fil nahar, ana usingizi mchana wala usiku. Limadha la tanam ya akhi, bona ulali? Yowalani watoto wake, indahu akthar min 10 min al ayal, akthar pengine na watoto 10 au zaidi, hakuna hata mmoja anayemfaa kabisa. Wote akikaa kila siku asema nyinyi lau kama ningejua msingewaza, lau kama ningejua itakuwa hivi, kila mmoja alipo nilipomzatu ningemrusha kwenye pipa la taka. Lakini hujui ilmu al-ghaib. Wale wale watoto wale wazaa akawalea kwa tabu, watoto 8 10 9 7 wanakuja wanaharibu kabisa maisha yake, wanaharibu kabisa maisha yake. Bali wengine wanaochukua wazazi wao wanapeleka katika elderly homes. Unajua elderly homes, nyumba ya wazee, kwa sababu hakuna katika watoto wake aliye na time ya kumwangalia mzazi wake. La baraka fil aulad, hakuna katika watoto aliye na time ya kumwangalia mzazi wake. Kila mmoja shughulika na mkewe na watoto wake. Baba ankaa kule kwenye elderly homes, nyumba ya wazee, anatupwa huko. Akauliza, mambo haya yanatokea ayu al ikhwan, yanatokea kabisa. Visa hivi mimi navizungumza na vijua vingine shavisoma. Aulizwa, una watoto wangapi? Mbona wewe uko hapa huna watoto? Sema nina watoto 10. Asema huyo mzee, nina watoto 10. Machozi yanamtoka. Sema hivi sasa nimekaa mimi muda wa siku 4 au siku 5, natamani maziwa, sijapata maziwa. Maziwa tu ya kunywa. Bona watoto wako hao kutembelei? Asema watoto wangu sasa hivi tangu ningie hapa mwaka wa 3 hakuna ambaye achanitembelea mpaka leo. Wala hakuna anayenijua niko hai au nishakufa. La baraka fil fil aulad. Baraka imeondolewa kabisa katika watoto. Idhan wujuduhum ka'adamihim, kuweko kwao ni kama kuondoka kwao. Tayib, idhan hadhihi ahadith ayuha al-ikhwa zinatuonesha umuhimu wa muislamu kutoa min sadaqat ma yuhibbu. Nukta ya pili au al-adab, nukta inafuata itakuwa ni ngapi? Ya 6 nafikiri au ya 5. Ya 5. Tayib, al-adab al-khamis min adab as-sadaqa an ينفق المسلم، أن ينفق المسلم أو عدم الإيكاء والإحصاء، أن ينفق المسلم من غير إيكاء وإحصاء، أن ينفق المسلم من غير إيكاء وإحصاء. نمسلام كتوى كتك ملياك فسينا هيا منين مويل يا كراب إيكاء وإحصاء. تتعرف فنوى وكتك سمع هذا الحديث. وشهيد من النهاية ني حديث يا أسماء بنت أبي بكر رضي الله تعالى عنهما. تقول أسماء، والحديث في البخاري، الحديث الذي رواه البخاري في صحيحه عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما، قالت قلت يا رسول الله. أسماء توتو بنت أبي بكر دقياك عائشة رضي الله عنهما،
alimwambia mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rasulullah, ewe mtume, mali malun, mimi sina mali nyingine, mali manafia, mali malun, sina mali nyingine, illa ma adkhala alayya Zubair, isipokuwa ile mali ambayo Zubair ananiletea. Man huwa Zubair? Zubair ibn al-Awwam, mume wake. Zubair ibn al-Awwam, mumewe Asma binti Abi Bakr. فقالت يا رسول الله ما لي مال الا ما ادخل علي زبير سينا مال nyingine isipokuwa mali anayonipa Zubair afa atasaddaq minhu je ni tole sadaqa hi mali فقال عليه الصلاه والسلام تصدقي ولا توكي فيوكا عليك hiyo ndio ika toa sadaqa naam toa sadaqa katika hiyo mali ambayo anayokupa mumeo الزبير ابن العوام رضي الله عنهما ولا توكي ولا usifanye ika fayuka alaik na Mwenyezi Mungu vile vile atakufanyia ika. Nini maana ika? Anaifasiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine anasema wala tuhsi fayuhsa alaik au fayuhsi Allah alaik, wala usimfanyie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hisabu. Usimfanyie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini? Hisabu, na yeye atakufanyia hisabu. Ma maana ya ikhwan? Nini maana ya maneno haya? Maana maneno haya toa sadaqa, mtolee Mwenyezi Mungu sadaqa bila ya kumfanyia hisabu. Hisabu ya aina gani? Watoa katika sadaqa huku waangalia zimbakia ngapi, wazilenga ndo hizi zinapungua, kwa hivyo sasa hivi ziwache mpaka mwakani ndio tutatoa tena sadaka. Wazifanyia hisabu, ihsa, wazihisabu ili zisipungue. Baadhi ya ulama قالوا hadhihi kinaya anil bukhli wa al khawf min an nafad, ni kinaya ya ubakhili na kinaya ya kuogopa mali yako kumalizika. Sasa muislamu akiwa na nafsi sampuli hii, akiwa na mawazo aina hii kwamba nikitoa sadaka mali yangu yenda kumalizika, inaitwa nini? Inaitwa ika, inaitwa ihsa. Ukimfanyia Mwenyezi Mungu hisabu sampuli hiyo, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile ataizuia mali yake, ataizuia baraka ya mali, kama hii hadithi tuliyosoma kabla ya hapa, ataiondoa baraka yake katika mali yako, na ilikuwa pengine akuruzuku min ghairi hisab, hakuna tena sasa arrisq bighairi hisab, atakuwa na yeye vile vile anakupa kwa kadiri dogo sana kama vile ambavyo wewe unamfanyia Mwenyezi Mungu hisabu. Idhan al-infaq fi sadaqat ayuha al-muslimun yanbaghi an yakuna min ghairi add wa min ghairi ihsa wa min ghairi ika, bila ya kuzuia, bila ya ubakhili na bila ya kufanya hisabu. Usiseme leo jana ulisaidia, leo ukafuatwa tena na mtu mwingine. Unao uwezo wa kusaidia, saidia. Usiseme jana mimi natoka kutoa sadaka, leo usitoe sadaka ngo hata shilingi moja, jana nishatoa tayari. Hii inaitwa nini? Hii inaitwa ika wal ihsa. Tuma namwambia Asma, la tuki fayuka alayk, wa fi riwaya la tuhsi fayuhsi Allah alayk. Simfanyie Mwenyezi Mungu hisabu sampuli hiyo, simfanyie Mwenyezi Mungu hisabu za sampuli hiyo, na yeye Mwenyezi Mungu vile vile atazuia mali ambayo ni yake. Hii mali wewe unayotoa si mali yako. Kwa ushahidi gani? Fi surati An-Nur, wazi kabisa. Yakulu Allahu Azza wa Jalla, wa atuhum min mali man? Min mali Allah. Mali Allah alladhi ataakum. Mali ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukitoa tu mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utoi mali yako. Idhan usimfanyie Mwenyezi Mungu hisabu, na yeye ataizuia mali yake, utakuwa huna baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulicho nacho ndio hicho hicho, kila ukifanya hisabu hivi hazitoshi, kila ukifanya hisabu hazitoshi. Kuna watu ambao kila mwezi lazima akachukue advance, kila mwezi vita lazima mnipe advance tarehe 15, advance yenyewe siku mbili ishaisha au siku tatu, kisha ngoje mshahara, mshahara siku mbili zishakwisha. Akifanya hivi, akifanya hivi, mshahara utoshi. Kuna mwingine ana watoto wengi zaidi kuliko yeye,
ana majukumu zaidi kuliko yeye, lakini hana habari kabisa, hajui advance nini. Yeye ambaye ana mshahara mkubwa zaidi, kila mwezi anatafuta nini? Anatafuta advance. La baraka fil mal, la baraka fil mal. Unamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hisabu. Idhan hadha min adab as-sadaqa an la yuhsi al-muslim au yuki fi amwalihi. Simfanyia Mwenyezi Mungu ika wala ihsa, fayuhsa alayk au fayuka, fayuka alayk fi al-Bukhari. Al-adab as-sadis ayuha al-ikhwan min adab as-sadaqat huwa al-i'tidal fi as-sadaqah. Al-i'tidal wa at-tawassut fi as-sadaqah. Ni kutoa sadaqa kwa njia ya kati na kati, kwa njia ya uadilifu kati na kati, bila ya kuvuka mipaka. Man dalilu ala dhalik? Ad-dalilu ala dhalika qawluhu ta'ala fi surati al-Furqan. Qala Allahu azza wa jalla: "Wa alladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu." Walladhina idha anfaqu, na wale ambao wanapotoa, lam yusrifu wa lam yaqturu, hawafanyi israf wala hawafanyi iqtar. Ma huwa al-israf? Qala ulama'u tafsir fi tafsiri at-Tabari, qala al-israfu huwa al-infaqu fi ma'siyah, ni kutoa katika ma'siyah. Wa at-taqtir aw al-iqtar huwa al-imsak an ta'ati Allah, ni kuzuia mali kutoitoa katika ta'a ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo al-infaq yanbaghi an yakuna baina al-halatayn, baina ya hali ya israf na baina ya hali ya at-taqtir. Aya nyingine vile vile iko wazi zaidi katika masala haya fi surati al-Isra, fi surati al-Isra safha ar-rabi'a, yaqulu Allahu 'azza wa jalla: "Wa la taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuqik wa la tabsutha kull al-basti fataq'uda maluman mahsura." Wala taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuqik, wala usitundike mikono yako ukaifanya imefungwa katika koo. Kinaya hiyo, lugha hii ni balagha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Qur'an. Maana ya maneno haya ni usifanye ubakhili. Usifanye nini? Ubakhili, ta'liq wa ighlaq al-yadayn fi al-a'naq. Kwa zuia mikono yako kaikunja namna hii, utoi kitu kabisa. La taj'al yadaka maghlula, imefungwa mikono yako, imefungwa ni ubakhili. Ndio maana mayahudi madha qalu, wa qalat alyahudu yadullahi maghlula, mayahudi la'natullahi ta'ala alayhim qalu mkono wa Mwenyezi Mungu maghlula, yani wanakusudia Mwenyezi Mungu ni bakhili. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan uluwan kabira. Kwa hivyo hapo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, ikiwa ni maneno tunaambiwa sisi, la taj'al yadaka maghlulatan, usifanye mikono yako imefungwa, fi unuqik, alama ya ubakhili, hutoi kabisa. Wala tabsutha kulla albas, na kinyume chake vile vile usifanye, usikundue mikono yako namna hii ukatoa kila ulicho nacho. Fataq'uda, ukifanya hivyo utabakia maluman mahsura, utabakia maluman mahsura. Wale wanafunzi wanaosoma usul al-fiqh, kuna kitu katika fani ya usul al-fiqh kinaitwa as-sabr wa taqsim. Sio kama umesoma as-sabr wa taqsim ya ikhwan fi ilmi al-mantiq aidan, vile vile katika ilmu al-mantiq kuna as-sabr wa taqsim. Lugha ya Kiingereza, neno ambalo liko karibu zaidi na maneno haya as-sabr wa taqsim, ukitaja maneno hivi kisha unasema respectively. Shawahi kusikia hiyo? Eh? Shawahi kusikia respectively katika lugha ya Kiingereza? Uko wapi watoto wa Kiingereza utafasiria maana respectively? Ma maana? Ukisema maneno kisha useme respectively, nini maana? Ghalib. Naam, ايش maana? Eh? Ndivyo ilivyo. Vipi yani ndivyo ilivyo? Wewe umepata ngapi kwanza kwenye English? Eh, sio? Haya, karibu na hapo. Tayeb. Haya. Ehe, vipi respectively? Eh.
Aha. Hai. طيب amejaribu lakini bado haijakuwa wazi zaidi. Naam alakh. Haya ndugu yetu yule pale engineer. Haya tupe maneno ya kiutaalamu wa hendasa. Fadhal Sheikh. Kwa kufuatanisha. Kwa mfano. Asante. Yaani ukitaja kitu kwanza alafu kataja kitu cha pili. Kisha kitu cha tatu kinafuata ya kwanza na kitu cha nne kinafuata ya pili. Kama nilivyosema vile vile ndugu yetu hapa lakini labda mfano wake haukuwa wazi. Nafikiri tumeeleweka hiyo. Aya hii vile vile ndani yake kuna sabr na taqsim. Maana ya aya hii kwa sabr na taqsim wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika fataq'uda maluman wala tabsutaha kullal basti fataq'uda mahsura. Umeelewa nafikiri? Nani ameipata? Nani ameelewa sabr na taqsim hapa katika aya hii? Sasa Mwenyezi Mungu amesema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutaha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Taqdir hadha al-kalam maana maneno haya kwa sabr na taqsim maana yake usizuie kufunga mikono yako kwa ubakhili. Ukifanya hivyo taq'uda maluman, utalaumiwa. Bakhili analaumiwa au halaumiwi? Alaumiwa bakhili. Alaumiwa fil layli wan nahar, siku na mchana. Akipita do huyo. Tena maneno siku hizi mapya ya vijana wetu, huambiwi bakhili, huambiwa rando. Sijui kama mshasikia rando nyinyi. Rando. Rando nini rando jamaa? Jiwe. Vipi jiwe? Hakutoki kitu. Kabisa. Tena ukiambiwa ukisikia wenda bana mimi ninapungukiwa na school fees. Mtoto wangu hana karo la shule. Nataka kwenda kuzungumza na fulani. Hata usijaribu. Jiwe lile. Jiwe. Shilingi moja haitoki. Walaumiwa. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam akaambiwa fataq'uda maluman. Ya pili wala tabsutha kullal basd. Wala usikunjue mikono yako yote ukawa kila unachopata wewe unatoa. Ukawa unatoa akthara min dakhlik. Unatoa zaidi ya vile unavyoingiza. Utabakia vipi? Nini itakuwa hali yako? Mahsura. Utakwenda hasara. Utakwenda hasara. Utakuwa huna kitu cha kusaidia. Sasa itabidi wewe uanze kutafuta watu wa kusaidia kwa sababu umetoa kila kitu. Wa hadha la yajuz. Hadha la yanbaghi kama tulivyotaja katika masala iliyopita. Kwa hivyo hii ayuha al-ikhwan inatupa taujihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya infaq. Muislamu anapotoa anarai anafanya muraah ya hali alionayo, anaangalia subra alionayo. Kama unabeba subra kama aliyokuwa nayo as-sabr wa jalad Abi Bakr as-Siddiq, kama ila subra aliyokuwa nayo Abu Bakr as-Siddiq watakutoa mali yako yote, la yumna, la haraj fi dhalik, lakini uwe na hakika kwamba umesimama katika iman na msimamo wa Abubakar as-Siddiq. Sijui kama wako tena kina Abubakar as-Siddiq leo. Katika ghazwa ya Tabuk Mtume akamuuliza madha abqaita li ahlik, faqala abqaitu lahum Allah wa rasulahu. Hawako tena hao kina Abubakar as-Siddiq. Hatufiki huko sisi. Pengine hata kwa Umar pia hatufiki. Kwa sababu Umar akamwambia Mtume nimebakisha nusu ya hii ambayo nimeileta. Kwa hivyo Muislamu yambaghi alayhi an yura'i ahwala. Tizama hali yako, tizama uwezo wako, usijipasue kifua ukatoa zaidi ya vile ambavyo unavyoweza, wala usizuie kabisa. Kwa hivyo anaambiwa Mtume alayhi salatu wasalam awe kati na kati. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika baina hadhihi alhala wa hadhihi alhala qawama, wako hapo katikati wamesimama sawa sawa. وفي سوره الاسراء ايضا بلي katika سوره الاسراء Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa atidha alqurba haqqahu wal miskina wabn as-sabili wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbihi kafura. Hiyo ni tabdhir ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anatukataza nayo. Kwa hivyo tuna neno iqtar na tuna neno tabdhir na tuna neno israf.
اقتار تميونا كتك آية تمي تفسير تيار في سورة الفرقان تمبكينا التبذير ما الفرق بين الإسراف والتبذير نيني تفوت بين إسراف نتبذير ما الفرق بينهما أو يوتني موج الإسراف والتبذير إسراف من يزمه ونسمه ولا تسرفوا ولا موسفاني إسراف إن الله لا يحب المسرفين في سورة الأنعام نكتك سورة الإسراء ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان شياطين ما الفرق بينهما؟ نعم الشيخ عبد الستار فضل الإسراف هو فيما حرم الله عز وجل والتبذير الإنفاق في المشروع لكن مع مجاوزة الحد هاي إيكو كريبو هي سنت إيكو كريبو نعم شيخ نعم طيب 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 أحسنت بلي بلي محاولة جيدة من الإخوة يقول العلماء موجة قد كمانين مزوري يا ونزوني العلامة الموردي رحمه الله تعالى مفسر فقيه أنا تفوتيش من نهايك وعبارة زوري فبك بس أنا سيما الإسراف هو الإنفاق فيما ينبغي زائدا على ما ينبغي والتبذير هو الإنفاق فيما لا ينبغي مختصر كبس تنرديه الإسراف هو الإنفاق فيما ينبغي زائدا على ما ينبغي إسراف نكتوى كتك كيلي أمباتشو ونفا كتوى كتوى كتك كيلي أمباتشو ونفا كتوى لكن زائدا على ما ينبغي زيد يفيل إنفوفا كتو ليوا دمانا من يزمك ونسيما وكلوا واشربوا ولا تسرفوا كليني نمونيو لكني كتك ميباك مصفوك ميباك كتك كولا نكونيو كيف انفاق فيما ينبغي ونتوى كتك كيلي أمباتو كنفاق تليو مثلا في الأكل والشراب لكن إسراف زائدا على ما ينبغي زيد يفيل إنافو تكيغان كميلونا نفكير ونفانو نيني نمبان كوينو pale wewe na familia yako size yenu katika kula labda ni nusu kilo peke yake au kilo moja ya mchele wewe ndio wapika kilo 2 au kilo 3 basi tu fakhri kwamba umepika mchele mwingi sana hadha madha yasamma yasamma israf lianahu infaq fi ma yanbaghi zaidan ala ma yanbaghi tabdhir yaqul al-mawardi huwa al-infaq fi ma la yanbaghi ni kutoa katika kile ambacho hakifai kabisa kutolewa ndani yake hufai kutoa katika kile ambacho nacho kitolea ndio hii aya sasa ukiulizwa nani ambaye mbaya zaidi musrif wala mubadhir man aswa ha mubadhir kwa nini ametoa katika kitu ambacho hakifai kutolewa ndani yake mjadala huo nyinyi nendeni mkafikirie mfikirie nani ambaye muovu zaidi musrif au mubadhir yule ambaye anayetoa katika kile kinachofaa lakini anavuka mpaka kabisa pale anapofaa anapofanya leo israf inafanyika sana katika mujtama wa Kiislamu na waislamu ambao hata hali zao ni duni wengine lakini lazima ajitie katika israf anajitia katika nini ajitie katika israf moja katika israfu leo inafanywa kwa wingi sana ni israfu ya simu israfu ya mobile phones israfu kubwa sana inafanyika leo kwa watoto wetu kwa watoto wetu kama una mtoto mdogo high school au umri mdogo miaka 21 22 18 ana simu bei yake shilingi 1050 simu bei ya simu shilingi 1000 ngapi 50 alisa hada israf ya ikhwan bala hada min a'zam al israf simu hiyo 1050
ikitoka nyingine mpya wenzake tu washaanza akishaiona kule anakosoma kwenye college au wapi ile alionayo ashaiona ya zamani hataki tena kuionyesha hata ile kulia aiweka kwenye silent asipate kuitoa ikaonekana ambapo ah wewe bado una simu ya zamani hii ya zamani S3 sasa imetoka S10 sasa hivi watu katika S10 wewe bado kwenye S3 sio S2 hiyo ngapi 1070 endea kaitafute 1070 aje akwambie baba kule fees zinaongezwa 1020 zinaongezwa juu yake kumbe 1020 zile aenda kustia zingine katika simu tamahur wa tafakhur hii moja katika sababu kubwa ya israf ni tafakhur watu kujifakhari kufanya utafakhari kufanya kujionyesha israf sahali ya juu inafanyika leo huo mfano mmoja peke yake umeenea sana katika mshtama wa Kiislamu sio hapa kwetu nchi nyingi nyingi sana simu ambayo kama ni ya zamani kama ni ya sasa kazi ni hiyo hiyo moja wewe unataka kufanya nini katika simu unataka kusikia unataka kutuma message sasa faida yake nini kuchukua simu 1050 ambapo kazi hiyo hiyo inafanywa na simu ya shilingi 1070 tofauti ya 1043 ingekuwa imesaidia waislamu wangapi imeokoa maisha ya waislamu wangapi leo ambao wengine wanafunga hajui akifunga jumatatu saumu ya sunna au alhamis hajui atakula nini magharibi laysa indahu shay laysa indahu shay ya ikhwan hana kitu kabisa nyumbani kwake wacha wewe ambaye nyumbani umeweka stock ya michele unga paka mwisho wa mwaka huna wasiwasi huwa ma indahu shay na watoto kila mmoja huyu ana S3 huyu sijui ana nini yule ana blackberry sijui inaitwaje huyu simu zote kuja ukizikusanya hivi bei yake ukizipiga total shilingi 300 simu peke yake watoto watatu au watoto wanne nyumbani nenda ukajiulize alaysa hadha bi israf madha taqulu inda Allah azza wa jalla israf huwa al-infaq fi ma yanbaghi zaidan ala ma yanbaghi umuhimu wake nini hiyo simu sijui ina nini ina nini ina nini so what mnachezewa akili zenu watu wanafanya biashara zao kule huko zinapotumwa hizi simu biashara nzuri kabisa inafanyika kaonekana waislamu pia akili zao mbovu wanachukua leo simu mwaka huu baada ya miezi miwili baada ya miezi sita baada ya miezi minne wakuja ukionekana na simu yako miaka mitano sita iliyopita wachekwa waliaadha billah idhan hadha wal israf amma tabdir ya ikhwan huwa al infaq fi ma la yanbaghi ni kutoa katika kitu ambacho hakifai kutolewa mithal dhalik huwa al infaq fi ma la na'am kwenda kununua miraa tabdir au laysa bi tabdir miraa tabdir limadha infaq fi ma la yanbaghi ni kutoa mali katika kitu ambacho hakifai kabisa idhan anaikula miraa min ikhwani shayatin aw la na'am bimujib hadhihi al-aya innal mubadhirin kanu ikhwana shayatin wadih kabisa wadih li'annahu infaq fima la yanbaghi fima la yanbaghi ongezea na kwamba yale madhara yaliyoko makubwa sana tuliwahi kuzungumza hapa wakati mmoja katika msikiti huu katika member siku ya Ijumaa madhara na maafa ya miraa health baka nchi zingine nyingi zikapiga marufuku katika masala haya hadhan naam ya ayuha alikhwa alkiram baada kukamilisha hizi adab sadaqat tunaingia katika anwani nyingine chini ya mlango huu na mnikumbushe inshallah leo tutajaribu kukata darasa mapema kwa sababu kuna akdi nikah hapa leo msikitini afikiri wageni pia washaanza kuingia kwa akdi nikah kwa hivyo kama saa takriban saa 2 au saa 2 na dakika 5 mnikumbushe inshallah sije tukavuka kawaida yetu tunakwenda mpaka saa 2 na dakika 20 takriban naam kabla tutakata mapema kidogo tusiwa chelewesha ndugu zetu walio na akdi yao leo hapa
tunakwenda katika anwani nyingine ayu al-ikhwa nayo ni anwaa sadaqati at-tatawwu aina za sadaqa ya tatawwu baada kumaliza hizi adab ambazo tumestaja ni sita min adab sadaqat at-tatawwu sasa tunaingia katika anwaa madha anwaa sadaqati at-tatawwu aina ya sadaqa za tatawwu صدقة التطوع أيها الإخوة تنقسم إلى قسمين ناغانيكا katika sehemu mbili القسم الأول sehemu ya kwanza ni صدقة التطوع بالمال ni kutoa صدقة التطوع ya sunna kutoka kwenye mali hiyo ni aina ya kwanza aina ya pili huwa التصدق بغير المال ni kutoa sadaqa ya tatawwu kwa kisichokuwa mali kitu kingine ambacho sio mali na hii ni anwani muhimu sana ayuha alikhwa kwa sababu tunataka tufungue mabongo yetu tutoke katika mafhumu ambayo ni ndogo sana mafhumu dhayiq ya sadaqat miaka mingi ya nyuma watu wengi walikuwa wanafikiri sadaqa ni sadaqa min almal faqat sadaqa ya mali mpaka watu wengine wakaanza kuchukia ukisikia neno sadaqa ukisikia mada ya sadaqat watu waanza kukimbia akisimama mtu akisema leo nitazungumza kuhusu sadaqa watu hao moja moja atoka ajua hiyo mali yeye hataki kutoa mali lakini hadha mafhum madha mafhum qasir dhayiq hii ni mafhum ndogo mafhum fupi kabisa juu ya sadaqat sadaqa ukifahamu hivi ambavyo nitakavyoeleza utaiona kwamba ni pana kabisa kiasi kwamba hata yule maskini ambaye hana kitu kabisa katika maisha yake vile vile hapitwi na sadaqati bali aweza hata kumshinda yule aliye na mali yake mingi sana huyu maskini ambaye ni mu'dam hana kitu akifuata mafundisho haya ya mtume alayhi salatu wasalam ambayo tutaeleza chini ya at-tasadduq bighayr al-mal anaweza kumshinda wallahi sana tena yule ambaye aliye na mali yake nyingi akamwacha na mali yake mbele ya Mwenyezi Mungu yeye yuko mstari wa mbele katika sadaqati huyo alifika vipi huko na hana kitu kwa sababu ya kufuata haya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam idhan an-naw'u athani huwa sadaqa bighayri al-mal na hii as-sadaqa bighayri al-mal yanqasim ila qismain vile vile ala naw'ain ndani yake kuna sehemu mbili ما يتعدى نفعه الى الغير سهمه ya kwanza ni ile ambayo manufaa yake yanakwenda kwa mtu mwingine ma kana naf'uhu mutaaddiyan ila alghayr hiyo ni sehemu ya kwanza an-naw'u athani ma kana naf'uhu qasiran ala almutasaddiq ni ile ambayo manufaa yake yanasimama kwa yule anayetoa sadaqa peke yake sadaqa bighayr almal hiyo imegawanyika namna hiyo tutakuja kueleza hapo kwa kirefu. Kwa hivyo tujue kuanzia hapa sasa tunapokwenda tuko chini ya anwaa as-sadaqat alladhi yanqasim ila kam qismayn. As-sadaqa bil mal wa at-tasadduq bi ghayri al mal. Na tasadduq bi ghayri al mal yanqasim ila qismayn ayda ma kana naf'uhu mutaaddiyan ila al ghayr wa ma kana naf'uhu qasiran ala al mutasaddiq. Tunaanza na sehemu ya kwanza. At-tasadduq bil mal. kutoa sadaqa kutoka kwenye mali. Wahadha anwaa na hii vile vile ndani yake kuna sampuli mbalimbali. Kulingana na wakati tutaangalia wakati tutatupeleka mpaka katika sampuli gani. Sisi lengo letu tutaje takriban sampuli 4 au 5 chini ya aina hii at-tasadduq bil mal. Aina ya kwanza mina at-tasadduq bil mal huwa it'amu at'am. Kulisha chakula. Hii ni aina ya kwanza. وقد جاء في ذلك كثير من النصوص القرانيه والنبويه imekuja katika kutilia mkazo masala haya ya it'am at'am aya nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadith za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chukua kwa mfano aya fi surah al-insan surah al-insan hal ata'ala al-insan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasifu ibadallah وعباد عينا يشرب بها عباد الله
يفجرونها تفجيرا. هاو عباد الله ما هي اوصافهم ذي صفات ذو ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwapa mito ya salsabil, atakwenda kuwapa mito ya zanjabil huko katika pepo. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu watu hawa ibadallah, anasema wa 'aynan yashrabu biha ibadallah yufajjirunaha tafjira. Sifa zao yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wacha hiyo kwa leo, tunakuja hapa mbele ambapo tunapotaka sisi mahali shahi. Wayut'imuna at'am, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hiyo ni aina ya kwanza, atasadduqu bil mal min a'zam انواع هذا النوع او من اعظم التصدق بالاموال هو اطعام الطعام نكلشا chakula ambao Mwenyezi Mungu ameifanya hapa moja katika sifa za ibadullah waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lisha chakula watu ambao hawajifai hususan hawa waliotajwa na Mwenyezi Mungu katika suratul Isra katika suratul Insan afwan anasema Mwenyezi Mungu yatiman miskinan ويتيما واسيرا مسكيني او يتيما او امباي ني متومو وليكو كو وقتي هو زمان ونالشوا هاو لشا watu vyakula tengeneza chakula kabisa wewe unakula na watu wako tenga sehemu ya kando pelekee maskini nakaa katika nyumba karibu na mayatima wapelekee mayatima it'am at'am من اعظم انواع الصدقات ايها الاخوه ايه nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika it'am fi surati al-balad ana sema falaqtaha mal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqabatin aw it'amu fi yawmin dhi masghabatin yatiman dha maqrabatin aw miskinan dha matrabah. Huyo mwana Adam basi, mbona falaqtahamal aqaba, mbona hakujivurumiza katika mambo mazito? Al aqaba, mambo mazito. Angekuwa angejiingiza kinguvu nguvu kabisa katika mambo mazito, kujivurumiza, iqtiham, kuingia kwa nguvu, sio kwa sahali, katika mambo mazito. So mambo mazito yanataka subra, yanataka nguvu, haitaki mtu mwenye imani dhaifu. وما ادراك ما العقبه ni mambo gani hayo mambo mazito fakku raqaba ni kumwacha mtumwa huru hiyo hao waliokuwa wakati huo wa zamani au it'amun fi yawmin dhi masghaba au kulisha katika siku ya njaa masghaba huwa aljur kulisha katika siku ya njaa kumlisha nani yatiman dha maqraba kumlisha maskini aliye karibu au yatima kumlisha yatima aliye karibu au miskinan dha matraba au maskini ambaye hana kitu kabisa. Balagha ya Qur'ani inasema dha matraba, mkono yake iko kwenye mchanga, hana kitu kabisa. Kinaya hiyo ma indahu shay. Hayo katika mambo mazito ukiyafanya Mwenyezi Mungu anakuambia wewe utakuwa umeingia katika aqaba, umejivurumiza kabisa katika aqaba. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب إيش الميمنة. هاو ndio watu watakaokwenda kuwa upande wa kulia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani min ashab aljanna, Allahumma ij'alna minhum. Katika hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam zinazo sisitiza it'am at'am, hadith ya Abdullah ibn Salam رضي الله عنه في السنن يقول قال عليه الصلاة والسلام يا أيها الناس أفشوا السلام وصلوا الأرحام وأفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام
تدخلون الجنة بسلام. يقول عليه الصلاة والسلام: يا أيها الناس إنيوات أفشوا السلام إنزيني سلام سيو توا تم يقول سيما ألقوا تويني سلام أو حي الناس بالسلام لا أفشوا كوينيزا من الإفشاء كوينيزا سلام أفشوا السلام إنزيني سلام كتينو وأطعموا الطعام نلشين wale watu ambao wana haja, watu ambao ni maskini hawajiwezi, wapeni chakula. Wasilu al-arham, na unganisheni kizazi chenu. Silatul rahim. Silu al-arham, unganisheni kizazi chenu, mtu aliye karibu na wewe, nenda ukamunge. Nenda ukamunge kizazi chake. Hata kama yeye amefanya nini, amekukata. Usije ukasema, yeye hanijui, na mimi pia, simjui. La, masala haya hakuna mukabala ndani yake. Haya masala ya taa ndani yake haingii mukabala. Usije ukasema mimi kama vile anavyonifanyia na mimi pia namfanyia. Hazungumzi na mimi pia mimi sizungumzi na yeye, hanijui na mimi simjui. La, Muislamu hasemi maneno haya. Muislamu anayesoma hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, silu al-arham, hasemi maneno haya kabisa. Anakwenda kuunganisha na yule anayeunganisha kizazi chake, kama anavyokuja katika riwaya nyingine ya Mtume alayhi salatu wasalam, ni kama unavomrushia mchanga, unamfanya kuwa duni kabisa. Wewe ndio uliye juu, uliye na fadhila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo una ammi yako, una mjombako, una babu yako, una shangazi yako, wote hawa ni dhawur rahim katika kizazi, hawa wote baina yao na baina yako wewe kuna damu imepita hapo, nenda ukaunganishe, kwa sababu kukata kizazi ni laana toka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina madha la'anahum Allah. Qat'u arrahim ayuha al-ikhwa من أسباب اللعنة كتك سباب ذا لعنة لقطع الرحم والعياذ بالله. كوب كلنا يكوكات ووسمكات نندوكم غنيش. وصلوا بالليل والناس نيام نصليني أسيكو واتوا ملالا ونقرم ووسمام وصالي أسيكو ونش وكولي واكو ونش إخلاص ياكو ينداني كبسة نما حبة كم يزمنكو عز وجل. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. ما الجزاء يا إخوان؟ نين ماليبو؟ تدخل الجنة بسلام تينجي ببوني وأمان. مامبو هاي ألو يتراجع متومي عليه الصلاة والسلام مامبو متانو سيو مامبو هاي متانو ألو يتراجع متومي عليه الصلاة والسلام. Moja wapo ni it'amu at'am, kulisha chakula, katika sababu kubwa ambazo zinampelekea muislamu kuingia peponi. Hiyo ni nau' min anwa'i as-sadaqati bil mal. Aina ya pili ya sadaqa bil mal huwa sadaqatul qardhi wal 'ariyah, ni sadaqa ya kukopesha. Sadaqa kufanya nini? Ya kukopesha. Vipi sadaqa kukopesha? Qala alayhi salatu wasalam fi alhadithi alladhi rawahu ibn majah an abdullah ibn mas'ud an abdullah ibn mas'ud afwan akhrajahu tabarani akhrajahu tabarani fi alawsat an abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu qala qala alayhi salatu wasalam kullu qardin sadaqa kullu qardin sadaqa kullam kopo ni sadaqa. Hii ni sadaka ya pili ya mali, sadaka ya mkopo. Ankuja mtu ankwambia mimi nina shida, nataka shilingi 500 deni, nipe mwisho wa mwezi nitakulipa. Mkopo. Atakuregeshea mwisho wa mwezi ngapi? Shilingi 500 zile zile bila ziada, lianna ziada riba. Zile zile anakuregeshea. Hii huu mkopo wewe utoa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma hadha hadhihi sadaka. قول النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي رواه الطبراني
بسند حسن كل قرض صدق حديث عبد الله بن مسعود حديث يبيلي فيلي فيلي هو حديث عبد الله بن مسعود لكن هذا الثاني رواه ابن ماجه في سننه بسند الحسن أيضا فيلي فيلي وسند حسن عند ابن ماجه يقول قال عليه الصلاة والسلام ما يقرض المسلم قرضا إلا كانت له صدقة وفي رواية ما أقرض المسلم مسلما قرضا مرتين إلا كانت إلا كان كصدقتها مرة ما أقرض المسلم مسلما قرضا مرتين مسلم يوتي أنباء أنا يتوم كوكو كمسلم منزاك مرتين مرمبين قرضا مرتين كم كوبيشا مسلم منزاكو مرمبيلي أنا سيما عليه الصلاة والسلام إلا كان كصدقتها مرة نكما قويتو صداقة ومرموج كوبا ميكوبو ميويلي كم يزمنك سبحانه وتعالى نسوا سوا نصدقة موج يعني فنواكي أميكوجا مسلم أكاكوبيشا وكما أكاكوبيا نكوبيشي شلينجي مئة تانو ليو baada wiki moja hazikumtosha akakufuata tena akamwambia nipe 500 zingine usimwambie wewe zile hujazilipa wataka hizi zingine la hii hadithi ya mtume alayhi salatu wasalama akamwambia mpe tena mara ya pili kwa sababu ukifanya hivyo kana kasadaqatiha marra ni sawa sawa na kutoa sadaqa mara moja fi hadithi abdullah ibn mas'ud inda ibn majah bi sanadin hasan vile vile katika mlango huu wa alqard mlango wa kukopesha ambayo ni sadaqa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaihisabu kwamba ni sadaqa. Mtume alayhi salatu wasalam ametufungulia mlango mwingine wa sadaqa ndani ya kukopesha. Inaingia katika masala yanayoitwa mas'alatu al-indhar, mas'ala ya kusubiri. Mas'ala ya kutoa fursa ya kusubiri. Mtume alayhi salatu wasalam yaqul fi al-hadith alladhi rawahu Tirmidhi an Abi Hurairah bi sanadin hasan. في حديث الترمذي في سنن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أنظر مسلما يولي أمباي أتمب فرصة مسلم منزاك أليم كوبش أما كوجة مسلم وكم كوبش هلاف للي وقت وقدين كليبا إمفيكا أكاو هنا كت وكم فإنظار والإنظار ni kumpa fursa ya wasaa mwingine ukamuongezea akamwambia basi mimi nakupa muda mwingine mpaka upate unilipe Mwenyezi Mungu anasema katika sura al-Baqara madha fa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara nadhiratun ila maisara ndio hii indha unampa muda unamuongezea fursa sio kama riba ya jahiliya ya zamani inaitwa riba an-nasi'a riba an-nasi'a ikifika wakati wa kulipa unakuja na muongezea muda lakini umuongezea na pesa mwambie basi mimi nakuongezea miezi mingine miwili au mitatu lakini utaongeza shilingi 200 juu yake au nakuongezea mwaka tena mmoja lakini utaongeza 100,000 tena juu yake hiyo ni riba nasia walikuwa wakiifanya wakati wa jahiliya zamani sasa huyu muislamu anayemchelewesha muislamu mwenzake kumpa fursa sababu hana uwezo Tume anasema man anzara musliman yule atakayempa fursa muislamu mwenzake ya kulipa deni subhana uwezo au wadaa an au akamuondolea katika lile deni mathalan unamdai muislamu shilingi 1500 ikafika wakati wa kulipa akakwambia mimi bwana sina kitu bado shida nenda huku nenda huku napata shilingi 200 pekee yake hapa katika mfuko wa kiba yangu shilingi 200 Sasa nakuomba uniongezee muda. Wewe ukamwambia mimi muda na kuongezea na hilo deni la 1500 nalifanya 1000 peke yake au 2000. Ndio hii wadaa anhu. Au ukaliondoa kabisa, kumbe basi mimi nakusamehe. Mal jazaa inda Allah ya ikhwan. Nini malipo yake kwa Mwenyezi Mungu? Qala alayhi salatu wassalam, adallahu Allah fi dhilli arshihi. يوم لا ظل الا ظله. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo
anakwenda kukuweka chini ya kivuli cha arshi yake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Kwa msije mkafikiri watu wanaokwenda katika kivuli ni wale saba peke yake. La, wako wengine. Na huyu ni mmoja wao. Mweke katika hisabu yako atakuwa ni mtu wa nane huyu. Juu ya wale saba. Saba yudhilluhum Allahu fi dhilli. Huyu ni mwingine. Tume inasema adhallahu Allahu fi dhilli arshih yawma la dhilla illa dhilla. Man anzara musliman au wada'a an. نسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله